Basi macho mwige lina wakua nilianda usi ya saturi ya chikurua na manye nga ya saa kure ndile na ntu kure ndile buya ture lakini ya se mwanya giti nke kwa se a se ike saa kima usi manganata na kubura togo sanga ya toko leta tene nikira lituko egele tuwanyara koya ligere na koranga nga itura nyariko suguma numu usi egele to nyariko kia ni alabda eme chando usumu chando uyutubu wate manana manga utu kata gete abantu bakoyaga yana kero kini to konyana se birengere lio na tunyare ko konyana mna ntu umugusi so ndamna tare re nyamira e ramba onye ko nyamaete ramba lamba ramba so e woche me kidogo na maningo e me kidogo lakini atunashukuru Mungu kwa tumefika tupate kusikia kilio cha mama zetu wazazi wetu na tupate kuona kwamba ni wapi ambapo tutaweza kusaidiana kama sisi jamii ya umuusi. Ita switch tuongee lugha yetu ya KUC kwa sababu ndicho ambacho mama ataweza kueleza vizuri, lakini ni mzee ambaye ni mgonjwa na kwa sasa hajapata matibabu mazuri kwa sababu ya hela, ila ambayo ni tatizo kubwa sana hasa kwa watu ambao wako mashinani na ni vigumu sana wao kupata hela ya kuweza kutatua matatizo yao haswa wakitapapo miaka imeanza kuwazidi. Kwa hivyo karibu tuanze kukoroga Kifaransa tuje hapa nyumbani. Natumai kwa wale ambao wanasikia wataweza kutupata kwamba ni nini ambacho tunamaanisha. Deba. Ili ugiria no menta. Maria dana ki. Nevens. Nevens. Nyamuns. Okay. Angas. Angaito. Aiga tuliramba. Ramba nyene. Okay. Ramba ya nungu. Kire usosio mera kosa marieta ande buto mbiko mera. Okay. Okay. Mwa tu mchando kaiga asenga kien tambe. Na kio mchando yore? Mchando yore niko chagete. Kuru 2020. Akababa kuruwara. Kuruwari kia magura kumati sana. Kira anya inge kituri kuragire kore gago kura kabisa kurela. Akana kuruwari wana baka ganda kosongo. Baka ganda nyamira. Baka ganda nonye nyanchwa. Nonye nae gesu baka rukana kose nchene sisi kose na kosonga hii. Yes. Onsi na aruwari hii. Arabu ega chega sinya. Baka naenda akaira na wono kogori na na kibori ngokora. Aka gende nya gitari nene. Tegere ritoret. Ritoret ya kabori gutiwa sa chinyinge. Aka agasinwa kaira na gocha. Ine ngaba ngobori. Kabari. Ate abe tuwe mianane. Elfu mianane. Elfu mianane amisini. Yes. Akaira na gocha. Osi mine buna ninge aokora. Na ira nahi kankaiga awan te bano mongina tibasa na te biwane echi te na kyoroje ngamokani nga gakinche asenchirende kugwate kana no bogi matore. Yes. Wa ntiendo te ngarende ko rakwe mora kwe kama te yora kwe ntirende te yo no go ko rakwe. Yes. And then you make a material for Angeria, Ramurava, into a guy got in there. On your other cup of water, being an idiot. But what I was saying, Banyar. A man and our watch it. Bagatega ring an idiot, Bagatira called in Ghana Nation Ink. Yes. Bagateva and Tokunara, you go with them, and I ended a guitar, and they were saying the Nere Raka, anybody. Yes. Nyare. Akana cha karenga ringa anko anda akiendu naende. Kose nyanchu andoro masongo rimo boringa na nyare. Pakamatebya kwale kuyo genda denwe kiboronge asenge ncho barabu bakorora mabuga buya. Yes. Naende nko banga bari buya kero asaregete. Na wora gotebya. Yes. Takora kenda akabwati gogo chiororo.
akana kurwarigwa akaira x-ray ekarusetie eltoret na barabu bakamasomeranga na baigo igo amagura ya ko atimano lakini nechi kisi kitio magwango chisugete kurwaro yes ngomne abairira beresa akabagori mungweni kabaganja bagaita bamuna como o animal, tava por ir ende digo ir um tipo de coira, a camatéria minha ambiri ele, a rogo tia camera matéria que, a caiguna na banda anyar na ende vamos dar bariba então com a teria na oba conyar, a caira nanka a gacha na ende a camatéria vamo gona agenda tenue, pan teria minha ambiri bagancha bagateba nkuaboria na ende nga nguateba nuguate NHF NHF bagateba na batebia bateba nga NHF ne ile mia moja na nche nga kane mia moja nguvono mia moja tukulia ninde manyakororo na baba abetaba ya mana basangiranitie abandi bakuburia abana babo kero monta karurende cyarenge kunyara yes akagenda akarwari wabwo magongo yo mba bege tigi diske yibwe citi sike chimba bege tebya yes tuna na hinde egisire ya teba kurumae Bono mchando ulivo wati kupechie ti kuhuena. Ekirona ndana kogende kakuna kubabori nga vana mtuongo wati kuhuwe. Kaka matebi na ende tuwa woto mire nakuru. Ule ya tema arae. Wanya nintu tutabari kutuja. Torore. Na haro chivezo chikabura. Sina ndaka pagara mira vana mtuwa kimonti kati ndako. Akamponya bakamwaki kigisirenye ekwara jane ngisirenye akagenda karagenda bari bakanda bakamatemitwe injira tu arokire mbiya tu akoleta nchando ndefe asoma wango ntukurete yes bona mangana ngi watiwa ndi gora tem na ndenchire ndenya ono gote muko kiba sa tikabara ko iranira ko choro age andre gote mu la sinya modera aga chaga kwama wati go be ka ngai wati wa na patu go timo kana ni kwaru go bok mana na kwale ati mukuriye kabona mukuriye ka mama ri go ka go tera na nda ko rera mono wati wa mago go so mago wati wa mago bueno para casi en hecho yo por el macho va a ser yo acá ya entrará cova amoroso voy a entrar te curvara nada más acá ahora que ande ni en vaya más bueno acá chaca tiene en voy vive bueno bien de todos ni una Inki togo kora tutari na na besi ende. Bona chini mbechi kere. Aiga isi kumna tuacha higa. Aiga chie togo chita chira higa. Tendo kura ambura maguru kogo tene na tata ambu getiko. Ya ya. Ibiru gono oru cheto bege tege suna higa higa. Inga magani wande mwen siyo gocha. Ono kenyore. Inga. Neva mwen toto hiyo. Oi sarantsa. Akamenya kuenduka. Akamura nse namo. Unamura nse enda akakutuko kuguru. Grabo tuko kuguru akabo muntu banuraire nsabwiwa. Ende onde tarenga umwana ko nyutsire rote. Ende kana chire tinga kuchimate.
bueno conyora kurwa manyene tingo gonte nga minyoka bwangu paka bu ingamwe birange byaru kake kimamuna nakiya sando gairi burika katema ko minyoka kongo ikanchera kurmate nkaigwe kuro kiaye kenene kurira kwandu kom ande kirire kikia na kikia rete tabantu na nabar kum no kurwene che akpon ngin kum ga kuria rera mono hi kati go tabaka na rana na barense uchirende te yo komo kuna ora magoro kino embo na nya gitari abutara tara gororo kono kora ngai ga cha ga sarikira ni ryo kokuwa magonguri koiko tukamwira nyagitari nona aso okonya bosa kuburia abantu bari babwatero rimu nagaki tokonye akancha akamukonya akamwira nyagitari naende bono mnachiate batumarete chichuma abekerwe Tukaso arende vionde kwa usie chichumecho. Kasa vituelbi sarasini. Ase chichuma. Ase chichuma. Kono unyagitari ya le manganawe ya ronga irenga naende chihuaka unyagitari nito manyeti nito wati. Kono ngangojo urachi ama konya mariogo. Iko. Iko tu. Iko. Ok. Bueno, tenía que llegar en el curvier 20 euros, 21 en allí ya va a ir a un macongo. La gente en allí tiene una tuya curvia. Ok. Una tuya curvia. Una buena hija. Una buena hija. Basi mpenzi utazamaji. Nadhani kwamba umesikia yule ambaye ni kusikia roho yetu ya KBC, umesikia jinsi ambavyo manake amekuwa mgonjwa for so long na alikuja akapata shida miguu na muuma, alitibiwa wakati ambapo ameenda pale Nek, akaulizwa pesa. Tenuki ndo walimumba 800, ama ni 200? 200. Ya, Tenuki waliweza kumshughulikia na 200, likikuwa na shida ya spinal cord, Mungu akamsaidia. Akaja nyumbani kukaakaa, akazidiwa tena miguu, akaanza kutembelea fimbo mbili, ndo alianguka akafunjika mguu. For now, is in hospital, as we talk right now, because tunapatanga wagonjwa wengine wako nyumbani, lakini huyu sasa, hali yake haingemwezesha kukaa kwa nyumba, yuko hospitali. Alifunjika mguu akaekewa chuma wakaombwa 30k ambazo ziko na pia kuna pesa zingine labda bill ambayo wataweza kumuomba wapate ili apate kushughulikiwa apate kuja nyumbani. Huwa tunatembelea maskini yani familia ambazo ziko chini kwa upande wa maskini na ndio maana ambayo hatuna mipaka kwa kutembea, tunatembea popote pale pale hata shimo tunaingia kuhakikisha kwamba tumeweka wazi watu wetu ambao wako na shida wapate kusaidiwa. As you can see, unaweza kusoma from the physical appearance ya mama, she has a lot of stress na anaona kwamba hana msaada, but I know kwake Mungu kuna msaada, and as you have seen this clip, I know maybe you want to do something to help her ili tuone kama watapata pili pesa ya kushughulikia pale hospitali bill, watapata hiyo 30,000 ya kuwekewa chuma. Hayo ndiyo ambayo tunaweza tukafanya as quick Christians, tubebeane mzigo mara ambapo kuna tatizo, tupate kuinuana sisi kwa sisi, kwa sababu Mungu akituacha alituachia kitu kimoja peke yake ambacho ni upendo. So how do we express the love ile ambayo Yesu alituachia? Ndio maana tunatembea kote kuhakikisha kwamba tumemulika kesi za watu wetu ambao wako chini sana, angalau tuone kama kuna mmoja ambaye Mungu anaweza kaguza akasimama na familia ambazo zipo chini. Kwa hivyo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, kama uko pale na umeguzwa tu na bari ya huyo mama kwamba unaweza kusimama naye, na ukiona kwamba mama anajutama tu hivyo, ana stress, hata kuongea ni shida, jua kwamba kuna jambo ambalo limembana sana. So ndo nakusihi kwamba if you can people to help her, utume chochote kile ambacho utaweza kupunguza mzigo ule ambao wako nao, na at least hata wao pia wapate kuona smile. Mzee hayuko hapa, nimekuambia kwamba yuko hospitali. Siku ambazo amekuwa hapa nyumbani, ameelezea vizuri kwamba wakati ambapo ameanza kuuma miguu, analia paka chakula ambacho wametengeneza hakuna mtu anakula, kwa sababu kilio cha mzee ama baba ama mwanaume si kile ambacho ni cha
akina mama wenzetu, mzee akiamua kulia analia kabisa paka amani inakosa. So we can change the physical appearance of this family. We can change their smile. Tuwainue kule ambako tutaweza. Baba pate matibabu arudi nyumbani na wapate kurudi katika furaha yao. Kwa hivyo ni kusi kule ambako na kusi mie kama kijana mwenzenu ambaye anajituma kuhakikisha kwamba amemulika yale ambayo yako vijijini, tupate kumsaidia mama ili tupate kupunguzia huyu mzigo. Mami, una watoto? Mko na watoto? Kuna watoto. Wako wapi? Wawili wa vijana. Na vijana moja. Okay. Wamejaribu kumshughulikia baba? Hawana njia. Hawana. Okay. Kikuwa na njia anajua kwamba ungeweza kumsaidia. But tunamwamini Mungu kwamba yote yawezekana. Mungu anaenda akaguza mtu mahali, akakupigia simu, akakupunguzia hiyo bili, anajua kwamba hata kilipa hiyo 30,000 ya chuma tutaweza kushukuru. Okay? Mm-hmm. Sijui kama una simu. Unaliko sabana nyo nande kunyara kana. Yes. Kwa kera wano uyo tari kunyara. Ta kunyara. Aliko tuka mna nwane wiliche ya. Yes. Amko nyegere mtu kwa mnyegere ya no mtere kera isiko. Okay. Ya gero chira no nyegere. Oh, okay, yeah, sure. Sure. Mm-hmm. Asante. Na kuna mbili ingine tena, yende nende ngero la nyara kama? Okay. Okay. Oh, yani amna shamba kidogo sana. Shamba. Okay. Ono muno mwako yikuruigo muna menyata isiko. Hmm. Ntirende te yogo yari gutoka ninje ngogenda ntore chai. Mhm. Nyoro mutoriro. Mhm. Ono kero tuwe karanza isiko twensi. Mhm. Niko nabo omisetia. Niko nyo yani ncharamu bwato ko. Ncharamu bwato ko. Mhm. Na bebe gasiko. Okay. Okay, Mungu yupata wapigania. Na kuna wengi ambao wanakutazama, uende wakakoka msaada, watu wa msaada katika maisha yako na wabadilishe labda taswira ya mji huu. Ngeringa tikatuma ngene nyasa na tugenanga erengo chenchiale. Mangana yara makong anyara kwa mororo. Ngo tena mbaisi. Abongo sawanga bande bonsi. Yes. Nonya na bari mu bando nsi ko baru mungu siyo ito. Eh. Anje bando dera mavira. Wata kusaidia mami. Mm. Yes. Nkonye mone namba yesi. Ayi bata to mot. Namba yesi. Eh, yao. Okay, okay, okay. Wacha niangalie namba ya mama hapa. Tafadhali. Acha niangalie namba ya mama. Ikiwa kwamba uko pale na Mungu sio mito na boroche na nkakweli abantu mbachandegete, you can do something. These things you won't understand if you have never been in this show. Ni kitu ambacho kinauma sana, lakini tunajua kwamba Mungu yupo na kuna wale ambao ameteua wa kuweza kusaidia wenzio. Namba ya simu ni 0700 06 69 51 0700 06 69 51. Mali te mpesa na lima. Okay, majina yake ya mpesa ni Neves Nyamusi, lakini nitatuma kakitu wa pale mami kuhakikisha kwamba majina yako sawa, ndo nikiweka hapo niweke majina ambayo ni sahihi. Okay, may God bless you guys for watching our programs ambazo tunaleta all the way from Makisi, Kenya, hapa mashinani kule ambako tunaweza. Tunaenda kila mahali kwa sababu ni mzigo, ni huduma tunafanya. Hata kama anasema kwamba some of the people they don't understand, they misunderstand, they interpret it wrong, whatever we do, lakini tunamwachia Mungu because God, yule ambaye alituma bado ana exist and we are trying to do the will ile ambayo anataka tufanye. That's why tunajituma each and every day kupita hata kwa vijerujeroni misitu wapi, kuhakikisha kwamba tumenyaleta haya peupe kwa yule ambaye atakayeona kwamba hili linastahili kushughulikiwa alishughulikie. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Don't forget to subscribe, like our channel. Now don't miss to comment too, and you can also share this clip. If you don't have money, unaweza kuwa na ile simu but you say I wish ningekuwa na pesa ningemtumia huyu mama, you can share that clip to your friend, maybe to the group ambayo uko nayo. I know this family itapata msaada.
kashamba ambako wanaishi ni kadogo tu hivi tu, so they don't have, hawana mbele hawana nyuma, ni Mungu tu. Na wewe ukiingilia kati Mungu akuruze, I know utawasaidia. Mungu akubariki. Tunane wakati mwingine majaliwa. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mama Gusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele. Karibu Mama Gusii TV. Engoro yo Mugusi. Nigo oendete kuligiria Mama Gusii TV. Engoro yo Mugusi.